Kama chama cha kuogelea ni kwamba ni mashindano yote tumeahirisha kwa mwaka huu, na tunasubiri tuangalie, kwa sababu ukiangalia mashindano mengi ya mataifa ya kitaifa ya kimataifa yameshaahirishwa. Hivyo basi na sisi kalenda yetu tunaisogeza mbele, ambapo mashindano yetu yataanza ya kwanza labda Disemba, ambapo tutaanza na masters ambao ni watu wazima. Baada hapo yote atakayofuatia ni 2021. That's how the calendar it's going to be. Yes. Lakini sasa vipi BMT mliwasilisha kwamba hamtakuwa na mashindano hiyo hivi katikati, maana waliagiza kwamba kila chama kiweze kupeleka kalenda yake ya mashindano katika miezi 6 iliyosalia hii? Oh well, kwenye miezi 6 ambayo imesalia ni kwamba sio kwamba ni tutakuwa na interclubs, lakini sio yale mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu sisi tunategemea time. Na ukiangalia wachezaji wetu wamekuwa nje ya swimming kwa miezi mitatu toka tarehe 18. Kwa hiyo hatutaki kupata time mbaya sana. Kwa hiyo mashindano yatakuwepo ya interclubs, na pia tunaangalia, kwa sababu mpaka sasa hivi Kana Zone 3 hatujaambiwa kwamba imekuwa cancelled au imekuwa postponed. Tunataka kujua itakapokuwa. Kwa hiyo tuna watoto ambao wanaanza training. Kwanza sisi tunaanza na training. Kwa hiyo training zinaanza rasmi kwenye vilabu, na pia kutakuwa na swimming camps, watoto watakuwa wanaanza trainings. Baada ya hapo then tutaendelea. Na training hizo zinatarajiwa kuanza lini labda? Well, we have one camp ambayo ni imeunganishwa na makocha mbalimbali ambayo yenyewe itaanza tarehe 22, na camps nyingine zinaendelea. Clubs zimeshakuwa open, kwa hiyo clubs zinaanza kutrain watoto wao. Yes. Agizo la serikali, michezo inarudi, lakini vile vile tuendelee kuchukua tahadhari. Mchezo wa swimming pool ama mchezo wa uogeleaji kwamba wenyewe unatumika katika maji, yeah. na COVID ama corona inaambukizwa kwa njia ya maji. Labda tahadhari gani ambayo wenyewe mnaichukua kwa hivi sasa kuweza kuhakikisha wachezaji ama waogeleaji wanakuwa salama? Okay, ukiangalia kwamba I think swimming ndio mchezo ambao ni safe, kwa sababu ndani ya swimming pool kuna chlorine ni disinfectant. Ukiangalia ukiingia mwimbili unanawishwa na chlorine, na swimming pool zote zinatumia chlorine. Lakini pia hatu take advantage, kwa sababu swimming pool tunatumia chlorine, ndo iwe kwamba ni hatuwezi kuchukua tahadhari. Yes, tahadhari zote zinachukuliwa, na kama chama tumehakikisha kwamba kila club imepata, inatuletea mwongozo wake wa jinsi ya kuchukua precautions katika kipindi hiki. Na tayari tulishawasilisha za kwetu kama chama cha kuogelea kwamba watoto watakuwa wana check afya, mzazi akiona mwanae anaumwa then atoe taarifa, na tumetuma survey, wazazi wamekubali na wamekuwa very cooperative. Kwa hiyo yes, precaution tunazichukua na tutaendelea kuzichukua kuhakikisha wachezaji wetu ni salama. Unaitogea ni sasa kwa vilabu kuelekea katika michuano mbalimbali ambayo ipo chini ya TSA? Well, ndacho kisema ni kwamba mimi leo jioni tutakuwa na kikao maalum na coaches wa vilabu vyote, na the aim ni kwamba sasa hivi tunabadilisha kidogo mwelekeo wa swimming, kwamba mtoto wa qualify time tunazozihitaji ambazo ni tunajua ni nzuri, ambazo zitatufika mbele ili aweze kushiriki katika mashindano yetu makubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tusahaulishe watoto kwamba ni medali. Tunataka watoto wetu waanze kuona kwamba time it's everything, kwamba wa improve time zao, ili tunaposema kwamba tunawapeleka wa Tanzania kushindana same fulani, then tunaenda kushindana na sio kuparticipate. Kwa nini sasa muangalie muda na sio medali? Well, muda kwanza, medali inafuatia. Ukipata muda mzuri of course utapata medali. Kwa hiyo kwenye swimming ni time. Kwa hiyo emphasize zaidi ni standard time ambayo Tanzania tunaiset sasa hivi, kwamba unajua Tanzania mchezo wa swimming ndio ulikuwa unakuwa, na unapo set times lazima uangalie na watoto gani ambao unao katika mchezo huu. Hivyo times zetu tulikuwa tunaziset tukibalance ili tuweze kupata wote, lakini now we are going to be more strict ili tuweze kupata good qualifying times kwa watoto wetu.